Ujumbe wa leo una kichwa kinachosema unachelewa kwa vile huwezi kufanya maamuzi. Napenda kukushirikisha neno la Mungu hili kwa sababu sisi hatukuumbwa kama robot, bali Mungu ametupa utashi. Hatukuumbwa pia kama wanyama ambao unaona maisha ya wanyama kwenye mapori kule hayabadiliki, kwa sababu hawakupewa uwezo wa kufikiri, uwezo wa kufanya maamuzi, uwezo wa kuelewa mambo kama Mungu alivyokusudia. Kwa hiyo maisha yetu yanategemea uchaguzi tunaofanya. Na niliweza kuona katika maono kwamba nimeona mtu anakaribia kupata madhara ambayo haya madhara yanaepukika kwa vile anachelewa kufanya maamuzi kwamba achukue hatua gani, mpaka nikabidi nitumie nguvu ya ziada ya kumvuta kwa nguvu mahali pale alipokuwa pa hatari ili niweze kumnusuru, kwa sababu anashindwa kufanya maamuzi. Na hili inawezekana hata wewe liko kwako, kwamba changamoto kubwa ulio nayo huwezi kufanya maamuzi. Mambo mengi yanayokukabili katika maisha yako, unaweza kufikiri changamoto ni watu, changamoto ni fedha, lakini kimsingi ni mtu ambaye huwezi kufanya maamuzi sahihi katika maisha yako. Ni muhimu sana kulielewa hili. Na jambo ninalotaka tujifunze hapa, hebu tuanze na jambo la kwanza, kwamba tunahitaji nini. Katika Kumbukumbu 30 mstari wa 19. Biblia inasema, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Hapa tunachojifunza ni kwamba mazuri na mabaya yote yako mbele yako. Na kwa vile Mungu amekupa utashi, anakutarajia kwamba uwe na uwezo wa kufanya maamuzi sahihi. Mara nyingi unaweza ukalaumu watu, lakini ukweli ni kwamba matatizo yako mengi yametokana na kushindwa kufanya maamuzi sahihi katika mambo mbalimbali au option mbalimbali ambazo ziko mbele yako. Unachohitajika kwako ni kuomba Mungu akuongoze, akusaidie ufanye uchaguzi sahihi, kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu hatafanya uchaguzi kwa ajili yako. Alishakupa utashi, na ndio maana tunajifunza kwamba tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Maana yake ametupa uwezo wa kufanya maamuzi ya aina gani ya maisha tunataka. Kwa hiyo mara nyingi utakuta matokeo yako, maisha yako ni matokeo ya uchaguzi wako ulioufanya. Kwa hiyo sio kazi ya Mungu, na ndio maana akasema amekuwekea mbele yako baraka na laana. Kama wewe unaona hapa ni shimo, una wajibu wa kukwepa, una wajibu wa kuruka, una wajibu wa kuepuka, lakini uwezo ukasema kila kitu Mungu atakufanyia, kwa sababu Mungu tayari alishakupa utashi. Ndio maana akasema nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Ukweli ni kwamba hata kama unampenda Mungu, ukiamua kuiba, mkono hautagoma kuokota. Mkono utakushika kile kitu unachotaka kuiba. Ni wewe tu utakuwa ufanya maamuzi kwamba mimi sipaswi kufanya jambo hili. Lakini kama hutaweza kushindwa kufanya lolote unalotaka kufanya, hata kama ni ovu, kwa sababu Mungu amekupa uwezo wa kufanya maamuzi, ili mradi utambue kwamba matokeo yake yatakuwa ni nini baadaye. Lakini pia Wafalme wa kwanza 18:21 anasema, naye Elia akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Tunaona mtumishi wa Mungu hapa akiwaambia watu waache kusitasita. Hebu na wewe acha kusitasita. Fanya maamuzi makini. Ni muhimu sana katika maisha yako kulielewa hili, kwa sababu Elia aliwakaribia watu akamwambia, mtasitasita katika mawazo mawili hata lini? Na umekuwa na mawazo mbalimbali, nifanye hili nisifanye hili, na hiyo imekuchelewesha sana katika maisha yako, kwa sababu unachotakiwa ili ufanye maamuzi cha msingi ni kutambua tu kwamba nikifanya hiki matokeo yake ni nini. Ukishajiridhisha kwamba matokeo ni nini, fanya maamuzi bila kuchelewa. Akamwambia, kama Bwana ndiye Mungu mfuateni, lakini kama muona Baali ndiye mungu, basi mfuateni yeye. Ni muhimu katika maisha yako kufanya maamuzi leo. Usitegemee maamuzi yaliyofanywa na babu yako na bibi yako hata katika kuabudu miaka hiyo iliyopita. Huu ni wakati wako utahukumiwa peke yako. Wewe utasimama mbele ya Mungu peke yako kuhojiwa. Huna sababu yote ya kuangalia maamuzi ya babu na bibi ndio ya kufanya leo uendelee na ibada zako, kwa sababu hata hatuna uhakika kwamba uko mahali gani. Ni muhimu katika maisha yako kuacha kusitasita. Yakobo 1:8 pia anasema, mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Umekuwa mtu wa kusitasita kwa muda mrefu. Unafanya maamuzi haya kidogo, unabadilika, unarudi kule kule, na hili jambo limekupotezea muda na kukupotezea baraka zako kwa muda mrefu, kwa sababu umeshindwa kufanya maamuzi ili uende hatua nyingine katika maisha yako. Ni vizuri kuwa mtu ambaye unaweza kufanya maamuzi vizuri. Lakini pia tukisoma Yakobo 4 mstari wa 8, anasema, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Tunaona hapa Mungu akizungumzia kuhusu kuwa double minded, kuwa mtu wa nia mbili. Katika maisha yako umekuwa ni mtu ambaye huna maamuzi mazuri.
unaabudu, lakini wakati mwingine unaonekana unaenda mbele, wakati mwingine unarudi nyuma. Hujafanya maamuzi makini hata ya maono ya kanisa unakoabudia. Ni mtu ambaye kila mara una sita. Ni mtu ambaye leo unasema hili, kesho unasema hili. Leo uko upande wa kanisa, leo uko kinyume na kanisa. Leo uko upande wa watumishi wa Mungu ambao wanahubiri kweli, kesho uko kinyume nao. Umekuwa ni mtu ambaye uko double minded. Ni muhimu katika maisha yako kumwomba Mungu akusaidie ili ufike mahali usafishwe moyo wako, usiwe mtu wa nia mbili katika maisha yako. Lakini pia Yoshua 24:15 anasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Tunaona hapa mtumishi wa Mungu akitufundisha kitu cha muhimu sana. Amua pamoja na familia yako. Unapokuwa katika maisha yako, unapanga peke yako, unaamua peke yako, hutafika mbali, kwa sababu unahitajika kupata mawazo mbalimbali ya watoto, mawazo ya mke, ya mawazo ya mume, kushirikishana pamoja ili kila mtu ana namna anavyo ya tafsiri na kuyaona mambo. Na hii inasababisha uungwe mkono katika maono ulionayo. Wako watu ambao wamefanya vitu wakifikiri ni vizuri na vikakataliwa kabisa, visiwe na matokeo, kwa sababu tu wameshindwa kufanya kazi pamoja nao kwa pamoja katika maamuzi. Wameshindwa kufanya maamuzi pamoja na familia zao. Unaweza ukanunua kitu kizuri ukakileta nyumbani, ukashangaa kwamba hakikupokelewa vizuri. Kwa nini hakikupokelewa vizuri? Ni kwa sababu kama ungewashirikisha, wanadhani kwamba ungefanya kitu kingine kizuri zaidi kuliko hicho ulichokifanya kwa wakati huo. Kwa hiyo unaweza kuona kama watu hawana shukrani, lakini kweli ni kwamba wewe ndiwe mtu ambaye huna mbinu shirikishi zozote unazozitumia katika maisha yako. Ni vizuri ukatambua tu kwamba unapoendelea kukua, hata watoto wanahitaji kufanya maamuzi. Unahitaji kwenda nao wakanunue kitu rangi wanayoipenda, maana wamekuwa watu wazima sasa. Ni muhimu katika maisha yetu kujifunza hili. Yoshua akasema, chagueni hivi leo nani mtakayemtumikia, lakini mimi nimefanya maamuzi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Huu si wakati wa kutumika peke yako, kushindana na mume wako, kushindana na mke wako, kushindana na watoto, kila mtu anatumika kivyake. Hilo sio kusudi la Mungu. Mungu alipomuumba Adamu pale bustani ya Edeni akampa msaidizi, hakukusudia Hawa atumike kivyake na Adamu atumike kivyake. Alikusudia kwamba yule Hawa atamsaidia mume wake. Na hivi tumefika mahali ambako tunashindana na kusudi la Mungu, na matokeo yake watu wanaanguka kwenye dhambi bila kutarajia, kwa sababu hakuna kuunganishwa pamoja. Neno la Mungu nasema mtu atamwacha baba yake na mama yake, wataambatana nao watakuwa mwili mmoja. Kwa watu mtu anapomwacha baba yake na mama yake wakawa wanandoa, sio kwamba hiyo ndoa imeshakuwa mwili mmoja, ni mpaka ipite kwenye mchakato wa kuambatana. Sasa mtaambatana vipi kama kila mtu anashindana na mwenzake na anatumika kivyake? Ni muhimu kila mmoja kulielewa hili vizuri kama tunataka kufanana na vile Mungu alivyotuweka duniani. Utumishi wetu usilaumiwe, na utumishi wetu una matokeo Mungu aliyokusudia, na tusiangalie madhehebu yanavyotusifia tu. Yako madhehebu ambayo yako tayari kujali mke peke yake asimjali mume wake anayetumika kivyake. Yako anamjali mume peke yake asimjali mke. Hilo ni kinyume kabisa na mpango wa Mungu. Mungu alipounganisha anasema anataka watu waambatane na wawe mwili mmoja. Na hili linawezekana tu kama watu wataweza kushirikiana kwa pamoja. Kwa ni muhimu katika maisha yako jifunze kupanga pamoja na watu walio karibu na wewe. Na hilo litakusababishia kwamba yale mnayotaka kuyafanya yatimie na yatokee katika maisha yako. Kwa ni muhimu sana uelewe kwamba kuchelewa kwako kunatokana na shida yako katika kufanya maamuzi. Maamuzi yako hayako vizuri na unahitaji Mungu ashughulike na wewe, kwa sababu unaweza ukawa uko vizuri kiroho lakini uko vizuri kwenye nafsi. Kumbuka wewe kuna mwili, kuna nafsi na kuna roho. Kule kwenye roho unaweza kabisa uko vizuri, unamjua Mungu, lakini kwenye nafsi ndiko kwenye kuhisi, kuamua na kufikiri. Kwa kama umeharibika kwenye upande wa nafsi, hata kama uko vizuri kiroho, utajikuta unafanya maamuzi mabovu huku ukiwa unamcha Mungu, muombaji mzuri, mhubiri mzuri, mwimbaji mzuri. Lakini maisha yako hayaendi mbele. Unaenda hatua moja mbele, mbili nyuma, kwa sababu katika maisha yako hujajifunza umuhimu wa kupona katika eneo la nafsi. Na Mungu anataka tuponywe mwili, nafsi na roho. Maeneo yote haya matatu yaponywe, na sio kuwa mtu wa rohoni peke yake wakati maeneo mengine humjui Mungu kabisa. Tunahitaji kumwomba Mungu pamoja ili Mungu aweze kutusaidia katika eneo hili. Hebu rudia maombi haya. Sema, Mungu, naomba uniongoze katika kufanya maamuzi ili nisijiingize katika matatizo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, huyo ndugu ana shida katika kufanya maamuzi. Na mara nyingi ameingia kwenye matatizo mengi, akalaumu watu, na hata wakati mwingine akakulaumu wewe Mungu. Kumbe ni mambo ambayo ameamua peke yake, wala sio wewe uliyehusika. Maana umetuambia katika neno lako kwamba umeweka mbele yetu baraka na laana.
viko mbele yetu. Ni wajibu wetu kuchagua baraka kwa ajili yetu sisi na uzao wetu. Uchaguzi wetu mbaya umesababisha matatizo makubwa, kama ambavyo babu zetu walikosea katika kufanya maamuzi, wakatusababishia sisi wengine kuwa na maisha magumu bila sababu. Naomba na sisi tusirudie makosa hayo, tufanye maamuzi ambayo yatasaidia watoto na vizazi vijavyo viweze kufurahia kwamba babu zetu walikuwa watu makini. Sema tena, Mungu, naomba uondoe roho ya kusitasita na kuwa na nia mbili ndani yangu. Baba, katika jina la Yesu, huyu ndugu amekuwa yuko double minded kwa muda mrefu. Amekuwa ni mtu ambaye katika maisha yake ana nia mbili. Anaamua hili, baadaye anabadilika ghafla anafanya jingine. Na maisha yake yamekuwa na kupiga mark time kwa muda mrefu. Amekuwa hasogei mbele. Ni kwa sababu ya maamuzi yake ambayo yanabadilika na hayana msimamo. Kamponye fahamu zake na akili yake, ili Mungu, kama kuna eneo lililoharibika kwenye akili yake, lirejezwe upya, ili aweze kufanya maamuzi mazuri ambayo yatamsababisha afikie malengo yako uliyomwekea hapa duniani. Sema tena, Mungu, naomba uniwezeshe kushirikiana na familia katika kufanya maamuzi ili nisisusiwe. Baba, katika jina la Yesu, huyo ndugu amesusiwa na familia yake katika mambo mbalimbali, na analaumu na kuona kama ile familia ndio yenye matatizo, lakini yeye ndiye mwenye matatizo kwa sababu hashirikishi familia. Kama wewe Mungu kule mbinguni ulisema na tuumbe, hukusema niumbe, lakini ukasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Maana yake kulikaa kikao na kushauriana na kuona huyo mwanadamu atakuwa wa namna gani, atakula vipi, aumbwe siku ya ngapi, ili asije akafa na njaa. Na ndivyo ulipofanya hivyo, ndipo ukaja kutamka sasa. Kama Mungu ulifanya ushirikishwaji huo kule mbinguni, kwa nini sisi tuendelee kufanya kama watu ambao hawamuelewi Mungu vizuri, kutumika peke yetu bila kuelewa kwamba watu uliotupa wana mawazo mbalimbali mbadala ambao wanaweza kutusaidia kwenda hatua nyingine. Pale ambako hatupaoni wanaweza kutusaidia. Mponye huyu ndugu aweze kutambua umuhimu wa familia, umuhimu wa watu wanaomzunguka, ili asiendelee kuingia hasara katika maisha yake. Baba, nakushukuru kwa kuwa ni mwaminifu na utatenda zaidi ya haya ninayokuomba katika jina la Yesu. Amen.